Wakuu hizi nazo ni viatu za kuendesha hizi bike. Unaona? Kiatu ni 1200. Hiyo ni pesa ngapi mtaa? Karibu 40k. Lakini si ni life. Pesa. Ona hizi viatu, ona hizi viatu. Hii ndio pesa kidogo sana. 500. Hiyo ni 15k. Eh? Hizi viatu na matisho hapa. Nini? Bei ni mbaya. Haka socks unapata yani vitu zingine expensive sana. Acha tuone hizi machupa. Hizi machupa. Labda hii chupa ni soap. Hata bei hawajaweka. Hii life to do. Ah, iko huku chini. 50. Hey. Acha tu hiyo ni kama 1800. Hey. Eh? Hizi manguo, manguo atiziko kwa offer. Hey, wakujo, live jo. Noma sana.